Mimi ni mwanamke mfugaji kutoka kijiji cha Kianagaiku wilayani Chalinze, Tanzania. Utamaduni wetu ni kufuga wanyama. Waume na vijana wetu wanatembea umbali mrefu kutafuta maji ya kunywa na malisho ili mifugo yetu iendelee kuishi. Ukame wa muda mrefu hufanya hivyo vigumu kwetu kupata kipato na kuishi kutokana na ufugaji wa ng'ombe na mbuzi. Mabadiliko haya ya hali ya hewa na kutofautiana katika mvua yanatishia njia yetu ya maisha. Kwa kawaida, tunafanya biashara ya maziwa kwa mapato ya familia yetu na chakula chetu. Lakini kwa kuwa mifugo yetu haipati chakula na maji ya kunywa ya kutosha, hatupati maziwa yoyote ya kuuza. Isitoshe, shida hii imezalisha mgogoro baina ya wakulima wadogo na sisi wafugaji. Wanyama wetu wana njaa na wakati mwingine wanakula mazao ya wakulima na kuharibu mashamba yao. Tunatamani kuwa na mafunzo ya kilimo, kupata kipato na kuwa na mbinu mbadala ya kuongezea riziki yetu. Tunatoa wito kwa serikali kuimarisha mipango ya matumizi ya ardhi ili kuepusha migogoro kati ya wakulima na wafugaji yanayosababishwa na upungufu wa maji.